Ney! Bem-vindo! É bom, Ney! Atrás de mim! É! Ney! Deu! Ah, mungu pua, tá! Tamini! Tamini, cabeça! Tamini! Asante. Bwana Karei. Haya bwana. Sawa bwana. Basi Mungu akipenda. Tuseme inshallah. Basi. Inshallah. Haya. Sana leo kaka. Dadangu. Kiukweli kabisa nimekubali maneno ya wahenga. Kwamba ukiona mateso yanazidi basi wokovu unakaribia. Kwa sababu gani unajua nasema hivi? Leo nimempokea kwa mikono yangu Kadei. Kuna hisi kabisa sasa zile shida zangu, matatizo haya yamefikia mwisho. Kiukweli nina furaha sana. Saidia sana. Ah, alo Mungu. Mungu ashukuriwe sana. Sana. Yaani kweli Mungu muweza. Maana hii hali ilikuwa inatishia amani. Maana mtu mimi nimemshukuru sana yani. Kwa kweli ujio wa Kadei kwangu mimi ni faraja sana. Sio kwa ajili ya kufanya sote pia. Sasa dadangu utabadilika. Utaishi kama zamani. Kiukweli kabisa. Nilikuwa natamani maisha. Nitafurahi sana mtaani. Au ni hivi. Yaani kiukweli maisha ya kukaa huku shamba niachoka. Lakini najua yule atakuwa kashamaliza kila kitu. Kipo sawa. Kwa sababu yule mimi ndo namuamini. Mwanajeshi wangu aliyobakia mjini ndo yule. Yaani namkubali vizuri sana. Yaani yule bora hata baba angekupo na yule amepita kwa mama yake angekuwa ndugu yetu. Unaonaje maendeleo ya biashara? Maendeleo mazuri tu kaka. Vizuri. Sasa safari hii mimi sijakuja kuchelewa. Kilichonileta kikubwa kwa ajili ya kufinya. Kwa sababu kuna zawadi nilitakiwa nimletee. Kwa hiyo ndo kilichonileta. Lakini hata hivyo sijakuja mtupu mtupu. Hebu kaniletee begi langu ndani. Naona vitu vinajaja maana tu. Kweli mwanzo alikuwa hivi kabisa. Ninaomba tuende nikajaribisha sasa hivi maana. Mwanangu. Be. Nimekuita hapa kwa nia almakusudi kutaka kuzungumzia swala moja tu la msingi. Na si lingine ni kuhusiana na swala elimu yako. Sababu wewe ndio mwanangu kitinda mimba. Wewe ndio nyota yangu ya maendeleo. Nahitaji uzungumze kila unachokiona kwamba hiki kwako kitakuwa kimeleta manufaa ili kuweza kutekeleza nyota zako za elimu.
siogope. Niambie nini unahitaji kifanyike. Yani Kerima ninashukuru Mungu yani ni vizuri naendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa upofu. Singie baba nichukua na kiumba mimi kwamba ile shule ningeniamisha ningepeleka ile shule ya mbele. Ni mzuri zaidi kushinda tai. Sawa mwanangu, nimekusikia. Ila kuna misemo ya watu wa kale wanasema hivi, mchagua jembe si mkulima. Kuchagua shule sio solution. Cha msingi kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe una utayari wa kusoma. Ah, mimi ndio nahitaji. Karibu baba. Karibu mwanangu. Habari yako? Allah msasama. Safi, vipi hapa? Safi. Ndio, karibu. Asante sana. Karibu baba. Asante. Aya zaa. Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kikubwa pumzi baba. Ndio. Mezali uhai upo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mama naye anasema. Maino ajamu. Yeye ndio sehemu ya uzima wangu mimi. Akiumwa yeye mimi. Huyu si ndio binti yako mwisho? Kabisa kabisa. Baba anabadilika. Kajua tena wanetu siku hizi. Ndio. Si ndio kuku Abrela. Hebu msaidie baje kunywa kwa zamana. Kampe maji kaka. Nilikotoka tena huko. Haya mwanangu. Leta habari. Ndio habari ndio hizi. Ndio. Mimi bwana nilifika toka jana hapa. Tangu jana niko hapa. Nashukuru. Lakini leo nikaona ngoja nifanye ziara ya kutembelea viongozi wetu. Sawa sawa. Sasa mama, subiri kikombe kidogo. Kaka yako anywa maji, weka pumzike, mimi nifanye mazungumzo na mdogo. Asante. Naam. Ninasema nashukuru sana kwa kunitembelea. Sawa sawa. Kikubwa kwa sababu nyinyi ndio viongozi wetu wa kijiji hapa. Nikaona sio vyema kama nitakuja na kuondoka bila kukusana na wewe. Basi hata kama nimekosa chochote, basi hata salamu mimi nafikiri itakuwa vyema. Ni kweli kikubwa kicholeta kukusalimia ndio mwenyekiti wangu. Kwa hiyo sasa hivi naelekea kule kwa mjumbe chini kule ili naye nikajue hali yake. Yaani leo umeamua kufanya hija. Mwanake unajua hija yetu sisi Waswahili, hata kama uendi jida huko. Kutembelea wakubwa kama hivi ndio moja ya baraka. Yaani kama mtu umekwenda hija. Sawa. Basi haina shida. Nashukuru mwanangu. Haya bwana. Utanisalimia mama? Mna matatizo, salamu zimefika. Basi insha. Asante asante. Umefika anti yako. Nimechoka. Pole. Shoga yangu mwenyewe hata sijamkuta. Nafika tu pale naambiwa katoka sasa hivi hapa, sio kaenda kisimani, sio kaenda wapi. Sasa naye huyu jamani. Kama maswala yangu yanazidi sio kunikwamisha, sijui kwa nini. Shangazi nimesahau. Nimekutana na nani huyu Zuu? Mdogo wa Kadei. Ameniambia Kadei amerudi. We. Sasa hapo. Hapo natakiwa kufuatilia swala zima ya ukadimu swala la ndoa. Ila nalo ni mshangazi. Inabidi nimfuatilie kwa sababu mimi simuelewi. Anazidi tu kunichanganya. Simuelewi kabisa. Ni kweli anti yangu unachanganyikiwa sana. Yaani mpaka nazidi. Unazidi kuisha tu siku hadi siku yani. Lakini usiwaze sana anti. Umesikia? Unajua kila kitu ambacho unakiwekea msimamo, una uhakika labda nakipata. Alafu mwisho wa siku kija kukuvuruge. Utashindwa kukonda? Utashindwa kuwaza? Mti yangu, ni kweli hilo jambo naloongea uko sahihi. Lakini jitahidi kuvumilia. Sio kwa hili shangazi. Mimi nitamfuatilia nijue msimamo wake, nikimuona simuelewi shangazi basi. Simfuatili tena. Ni kweli. Tunalinda. Ndani huko nimechemsha nti yako miogo, kwa hiyo kanywa huko ndani. Mimi nimechemsha miogo kila siku. Na wewe umezidi. Sasa unataka ule nini jamani? Na manti zangu anao kwa kudeka. Umesha tumkocha urachaha urachaha chaha chaha. Umesha tumkocha urachaha kuch bhi nahi. तुम्हें दिल ने है पूजा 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 और पूजा कुछ भी नहीं नाना नहीं नाना नहीं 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 नहीं, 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 नहीं।
chubinehi. Ya ili swala letu la ndoa tulifanye haraka haraka. Kwani ni mbona nitisha? Unajua mimi sijakuja kukaa sana. Yaani kilichonileta hapa kwa sababu ni mshikaji tu yani mara moja. Alafu hata hivyo kitu kingine sihitaji ndoa iwe kubwa yani kwa sababu sijajipanga leo kivile, unajua. Una lolote uchoyo tu. Hamna. Kaki kijiji cha furahi. Ah, wewe sijali, achana masuala ya kijiji. Afjani nilipita kwenda kumkuta dada kule mnene kaka, mbona umenyongea sana? Waswahili usema ng'ombe wa maskini miaka yote huwa hazai. Kwa ajili ya nini au una maana gani usema hivi? Utanielewa tu dadangu. Kadei. Kadei sio mtu wa kunifanyia hivi. Niweke wazi kaka, nini tatizo kwani? Kadei ameniletea zawadi mimi ya uzi na sindano. Yaani ana maana mimi nikashone nguo zangu. Ila dada, kile ni kinyago changu mwenyewe. Nimekichonga mimi kwa mikono yangu hii. Kamwe akitonitisha. Makubwa. Yani mimi siwezi kukubali kuletewa dharau na mtoto mdogo kama Kadei. Kitu ambacho nitakachokifanya mimi ni siri ya moyo wangu.
nyumba akichala jata he. Hivi Zai, niambie, umejuaje hivyo vitu? Unajua ile shule ambayo mimi nasoma tumechanganyika na watoto wa Kihindi. Kwa hiyo mara kwa mara huwa anapenda kuziimba. Kwa hiyo nimeona akanifundisha, ndio maana mimi najua. Hongera sana. Asante. Unajua nini? Ehe. Yaani mimi napenda sana hivyo vitu. Na natamani hata siku moja ningejua, ndio maana nikikuonaga unaimba. Natamani sana, ninafurahi. Mbona ni kitu rahisi tu, mwenyewe tu uko na nia, uko na imani na. Kweli? Kweli. Bosi unanisaidiaje? Unataka nikufundishe? Ndio. Basi jali. Ila mimi nahisi kwa sasa huu sio muda mwafaka. Ila nitakuja kwenu baadaye. Tutakaa vizuri na kufundisha. Nitafurahi kweli. Usijali, basi karibu wewe. Mgeni umekuja, tunakukaribisha na embe. Haya, mna shida. Sasa hata ndo maisha yetu. Haya. Madebe. Naam bwana kufinya. Hivi masala ni wewe una rafiki yako. Ndio. Ambaye ni rafiki mlioshibana, yani kama ndugu. Yaani shida yako ndo shida yake yeye. Inapotokea anatoka safari, wewe mwenyewe ndio umempokea. Alafu anafika eti anakupa zawadi, yani kakuletea zawadi kutoka safari yake aliyotoka. Uzi na sindano. Hivi anakuwa amemaanisha nini? Anakupa uzi na sindano? Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kawaida ya uzi na sindano, hivi vitu havina kazi nyingine zaidi ya kushona. Lakini inategemeana. Kama ile sindano itakuwa ipo ndani ya cheleani, basi itafanya kazi ya kushona nguo. Lakini kama ile sindano itakuwa mkononi, itafanya kazi ya kushona ilizi na vitu vingine vya kishirikina. Lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kumuuliza. Kwa sababu amekuletea, pengine amekuletea hiyo bidhaa ili iwe faraja upande wako. Ngoja nikwambie kitu. Unazijua gololi? Gololi ukiona unaweza ukaidhalau kwa sababu wewe mkubwa una kazi nayo. Lakini gololi hiyo ni faraja tosha kwa mtoto. Inawezekana wewe ukaiona na ukaiona haina kazi yoyote, lakini kwa mtoto ikawa ni faraja kubwa. Kwa hiyo unatakiwa umuulize amekuletea uzi na sindano kwa sababu gani? Lakini mimi sidhani kama kutakupa na sababu nyingine ya msingi aswa zaidi ya wewe kushona nguo zako. Na uji wangu hapa ni kuhusu ile ndoa. Maana toka mlipo niletea ile barua, ninaona kimya. Sasa hii ndoa ipo au haipo? Swala la ndoa bado lipo pale pale. Ila kuna tatizo. Kaka yangu ana ugomvi mkubwa sana na kufinya. Ana ugomvi? Ikiwa kaka yako na kufinywa na matatizo, nyinyi hili swala mnalichukuliaje? Mimi mwenyewe hapa nilipo hata sijui nifanyeje. Yaani sielewi kabisa. Mimi nina wazo. Mnaonaje hili swala mkalichipeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji? Wazo alionipa ni zuri. Itabidi nilitekeleze. Yaani wae nyumbani bwana. Haya, karibu. Asante. Vipi kaka kuhusiana na swala maisha? Unajua ni dada. Ukiachana zile sababu ambazo nilikwambia mwanzo. Kuhusiana na maisha na hiyo naye pia sababu. Kwa sababu nimefikiria mengi na nilimwahidi mengi sana maisha.
Nafikiri sasa hivi ndo nakuja kutimiza wajibu wangu. Haya kaka, inabidi ufanye hivi maana mtoto wetu katulia. Mhm. Aje neno katulia. Eh. Yaani ana ile papala ametulia tu. Unajua kauli ile ya watu wa zamani, mkataa kwa mtumwa. Na mimi nimekataa kwa mtumwa na ndo maana nimekuja kuchukua hapa hapa nyumbani. Fanya Toto. Jambo. Karibu. Kadei. Kadei. Hivi ana maana gani kunipa mimi zawadi hii? Au kwa sababu ameona mimi nguo zangu zimechanika nishone? Siwezi kukubali. Yaani ameshindwa kufahamu kwa kusema maisha ya kwake yeye nimemtengenezea mimi. Nilimkuta kijijini hapa akiwa yupo kwenye hali ngumu kabisa. Pesa zangu mimi nimempa pesa kiasi kikubwa. Akafanya biashara anayotaka yeye. Ila kutafutwa kwangu mimi leo mjini ndo sababu ya yeye kuninyanyasa mimi. Siwezi kukubali. Tena sikubali kabisa. Hapa mimi lazima nifanye jambo. Ebi bata kitu chikia hua tuhe kiube karare tino. Ebi bata kitu chikia hua tuhe kiube karare tino. Mambo. Poa, shikamo shemeji. Balaba. Hivi dada yako wapi? Nahisi mtakuwa mmekosana njia. Maana ameniaga sasa hivi anakuja kwako. Ah. Sawa basi. Kweli kabisa ujio wako hapa kijijini. Nilikuwa nategemea ndio itakuwa faraja. Itakuwa mkombozi wa maisha yangu. Lakini kadei hicho kifanya. Sicho rafiki yangu. Kadei umefanya nini? Kadei umesahau mimi nimekutoa wapi wewe? Kadei umesahau mimi nimetumia nguvu zangu, pesa zangu kukutengenezea maisha. Lakini leo unasababisha mimi nikubali maneno ya wahenga kwamba shukrani ya punda huwa ni mateke. Asante sana Kadei. Lakini kaa ukitambua pesa yangu mimi haipotei bure. Kwa wiki moja unirudishie pesa yangu yote niliyotumia juu ya kokoyo. La sivyo Kadei, nahakikisha familia yako na wewe mwenyewe maisha yenu yatakuwa mkononi kwangu. Kwa nini mwangalia?
haina haja pia ya kuzungumza yote. Tuwa wote tuwapenda. Ibi mtutame tulongele. Tulongele? Tulongele kitu gani? Kadei, mimi sina tena muda kukaa kuzungumza na wewe. Ila hili nililokuambia, naomba ulitie sana akilini kwako na ulizingatie. Zingatie masomo kuliko kitu kingine chochote. Marafiki waangalie wasije wakakushawishi vibaya. Najua utakapoenda kusoma wewe ukitoka huko mjini kuja huko kijijini, wewe ndio tegemezi letu pekee ambaye umebaki. Ninaomba kazingatie masomo zaidi ya kitu chochote kile. Nakuelewa aunti, na nakuahidi vitu vizuri. Nitaenda nitasoma kwa bidii. Na nahakikisha napata wale wote ambao wameniambia na nitazingatia sana aunti. Nafurahi aunti yangu. Naomba nikusindikize maana usafiri sio muda mrefu unapita. Usije ukachelewa aunti yangu. Sawa aunti. Adai. Kadei! Kadei! Karibu. Ina maana nisikii au? Umetoka. Hivi, huyu kaka yako mimi ananitafuta nini sasa? Ha? Unajua kiukweli ujio wa kaka yako hapa kijijini nilichukulia mimi faraja kubwa sana kwangu. Lakini kwa haya anonifanyia Kadei, kiukweli kabisa mimi mwenyewe yani sielewi. Tena sielewi kabisa. Kwa nini ananifanyia hivi? Kosa langu kubwa mimi nini hasa? Sasa basi. Atakaporudi, mwambie mimi namhitaji nyumbani haraka sana. Tumeelewana? Basi dada nikwambie, safari lazima niondoke naye kaka. Yaani sikubali kuendelea kukaa hapa kijijini. Nimechoka. Kwanza mjini hata sio pazuri, bora hata ukae kijijini. Wewe utakaa hivyo hivyo na ushamba wako mjini la wewe. Wewe unadhani hapa kijijini hapa kuna laa gani? Mimi ndo nakwambia lazima niondoke. Kijijini kuliko mjini. Kwa mjini pana laa gani? Ah, ila mimi ndo hivyo tena naondoka utakaa peke yako. Zako sipo kote shoga yangu. Tuone kama utaondoka naye hapa. Tutaona tupinge. Haya, tupinge. Na nikiondoka unanipa hela. Mimi nitakudai kama hujanipa. Nini tena? Ehe, bora hata ulivyofika. Eh? Hata maji ya kunywa? Kuta ya maji hapa sionea. Kufinya kaja kachamba. Kachamba, unajua kuchamba, na hata hivyo kakwambia uende kwake. Eh. Dada kaja saa ngapi? Na mbaka kaja hapo asubuhi wakati napanga vitu vyangu dukani. Kaja kachamba kweli kweli. Sawa. Nimekuelewa. Ngoja nifuate vitu. Kuna umemkosea nini kaka? Ah, usijali. Kama mwanangu sijui mambo yako. Kaja kachamba hapa, unajua kuchamba. Hey. Odi. Odi wenye. Odi. Karibu. Habari yako. Naomba maswali nitakao kuwa nakuuliza unijibu kwa ufasaha.
Hivi wewe aliyokutoa huku kijijini na kukupeleka mjini nani? Wewe. Na ulivyofika mjini ulifikia kwa nani? Kwa. Na aliyokupa hela ya kufanya biashara wewe nani? Wewe. Kwa nini wewe mimi hutaki kunisaidia? Kosa langu mimi ni nini hapa? Kufinya. Mimi nahitaji nikusaidie. Kwa hiyo wewe unataka kunisaidia mimi? Ujio wangu hapa kuja kukusaidia wewe. Wewe umekuja kunisaidia mimi? Au umekuja kunifedhesha mimi? Umekuja kunizalilisha mimi? Hivi wewe una akili kweli wewe? Sinaongea na wewe. Kufinya. Kufinya. Mimi wewe ndugu yangu. Na kilichonitoa mjini kuja hapa. Wewe ya kwanza hiyo kauli naomba uiache kabisa. Sina sitaki hata kusikia. Wewe una undugu na mimi wewe? Hivi wewe ndugu yako unaweza kuja kunizalilisha? Kuja kunifezesha mtu ambaye mimi ndio nilokusababisha wewe maisha yako leo yanakuwa mazuri. Kufinya basi. Hebu naomba nafasi basi unisikilize. Wewe mimi siwezi kukupa nafasi. Nitakupa nafasi kwa lipi? Kwa wema gani labda mimi nikupe nafasi? Kwa utu gani wewe nikupe nafasi mimi? Sikiza. Unajua mimi nina mengi sana ya kukaa na wewe ili tuweze tukazungumza matatizo haya yaishe. Lakini ninapojaribu kuongea na wewe unashindwa kunigea nafasi kunisikiliza nini nilichojia hapa. Ni bora ungekuwa una hekima kama hiyo ulozungumza hapo. Lakini wewe una lolote. Yaani umekuja hapa kijijini sasa hivi mimi ndio naonekana mavi kabisa. Wakati tegemeo langu alikuwa hilo mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa napanda na tegemea nivune vitu vizuri. Lakini leo hii mimi nakuja kuvuna vitu ambavyo vya kuniumiza mimi moyo mimi. Sawa sawa. Sitaki kunisikiliza. Mimi si wewe kwa wewe kwa mimi kwa kusema kweli. Siwezi kukupa hata sekunde mbili ya kukusikiliza. Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Cha msingi wewe si una jazba. Acha mimi niondoke. Jazba lako litapoisha. Basi mimi nitakaa pamoja ili nikuhadisie kila kitu. Uone kule. Wewe una lolote? Una lolote wewe? Sawa, sawa. Lakini ukao ukijua unavyotaka hiwi. Na mimi sijapata kuona mtu mjinga kama wewe. Mimi nakubali bwana maneno ya wahenga. Aheri ufuge mbuzi utakula mchuzi. Sio binadamu kama wewe. Wewe mbwa tu. Wege wewe. Oho, bwana Kufinya. Karibu bwana. Karibu, karibu. Karibu ukae. Ah, mimi sina muda wa kukaa. Ila bwana Madebe. Hivi wewe umeungana na Kadei, si ndio maana yake? Ah. Bwana Kufinya. Mimi siwezi kuungana na Kadei kwa jambo lolote. Sio mnielewa. Mimi sio hakimu upande mmoja. Kinachotakiwa sasa hivi ni usikivu na uvumilivu ndugu yangu. Eh? Hebu tukae ili tuyasuluhishe haya, punguza jazba, punguza hasira. Ah, nipunguze jazba, nipunguze hasira. Wakati mimi nadhalilika yani mtaani naonekana mimi kituko tu hapa. Alafu napunguza jazba, napunguza jazba vipi? Mimi nikushauri kitu kimoja. Siku zote ukienda katika nyumba yoyote ya ibada, kama utathubutu kumwomba Mungu, basi muombe busara na hekima kujalie. Hivi vitu vingine ziada tu. Yaani vitu vingine vimeongezwa ziada tu. Lakini ukipandisha paniki, sijui upandisha hasira, hatuwezi kujenga hapa. Mama yangu tutabomoa hapa, mimi ninachokuambia. Kwa sababu alichokutenda wewe Kadei, dharau aliyokuletea ni sawa sawa na kanifanyia mimi. Unanielewa ndugu yangu Kufinya? Mimi nimekuelewa. Ila bwana Madebe, kiukweli mimi dhamira yangu ipo pale pale. Nilichokuwa nimekikusudia, basi mimi lazima nikitekeleze. Na ule ujua atapata. Mweli unajua, paka saifu. Tenapo ya ni ndo yeye piki yake ungekuwa na wewe, mina amini hapa paka kesho ngele. Mini kukupo mini nge mkonvinsa. Sasa saifu ungekuwa mishafika. Kwa kasha pita mitani kwa kekule. Mana ule nae kidogo suwajua achele ule. Wana tuweka kwa paka saifu ya tumita. Oya. Ya. Mimi wadawu. Oya. Na unaingia huo. Wana tuweka kwa mjeto mpata. Ya kwekele wadawu unajua kuna kitu moja. Yani kuna story ambayo mimi sijawahi kuona katika maisha yangu. Huyu nani? Kufinya. Kufinya? Chanyo vipi? Kufinya, ndugu yangu amekwenda kwa Madebe.
Kenda kuchimba biti sana. Chimba biti sana unaambiwa. Umeona? Kwa maana yani anachimba biti kuhusiana na umbea wao nani? Huyu Madebe. Yani ana juu nani? Si unajua kabisa kwamba Madebe mbea yule. Ndio. Sasa anachimba biti kuhusiana na nani nani huyo? Kwa kufinya kaenda kumchimbia biti Madebe. Eh? Ha? Da. Yani kafanya kitu cha maana kweli kufinya mwanangu. Mimi sika sinamsikiliza. Una maana kwa kujamuelewa? Hai. Ndio hivyo wadau. Ha? Kwa kachimba biti kweli mpaka Madebe mwenyewe elea mavi nusu nusu ya mwagiki yani pale. Kwa maana sasa kufinya. Ah, kupigana hawajapigana. Lakini kiukweli kwamba kachimba biti tena chimba biti sana mpaka inafikia tu mtu anakuwa muoga. Ah ah. Eh. Ah. Chotea hizo story. Ndio hivyo mwanangu. Wewe unapata uondo nilikuwa nasikiliza. Na hii story mimi kaniambia mkeo nani? Mkeo huyo nani? Mkeo Madebe. Mkeo Madebe. Ah? Ndio kaniambia bwana hapo bwana ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi. Yaani hata kama ningekuwa mimi, ningebaki paka size bado niendelee kusikiliza. Ya? Kumbe unasemaje mwanangu? Kwa sababu yani nataka muone anamwagika damu. Eh? Sema nini hata hivyo mwanangu? Umechelewa sana. Kwa vipi twenzetu tupite na tusimulia njiani hiyo story mwanangu? Eh? Basi poa. Haina mbaya mwanangu. Fanyeni hivyo. Namshukuru Mungu. Ana nyumba tumemwona, tumemwona. Toka sasa hivi hapo. Nani tena huyo? Najua kiukweli wanangu. Yaani ule mshikaji mimi kaanza kuniboa yani. Unajua kama ananiboa mwanangu struggle? Kivipi yani? Kwa sababu ule mchizi amekuja hapa usio bwana. Ngonjera zake zile zile. Oh, wewe kama vipi samee. Baba mimi nakukubali. Mimi mwenyewe ni mama nakukubali vile vile kama kitu kama hiki. Nikwambie kitu. Yaani utapokuja kunilai kidogo tu rafiki yangu, kwa kufinya umekwisha kwa sababu gani jua mwanangu? Kutokana na mwili wako jinsi ulivyo yani. Umeona? Hapo utapokuja kufanya vitu vingine sivyo kila mtu atakuchukulia wewe boya. Eh. Oh, kaza. Unaona? Unajua kabisa kwamba wewe ndio uliyeonewa. Na siku zote yani mtu ambaye anaonewa ndio mwenye uchungu. Sasa yule pale anachukulia rahisi tu. Yaani mwanangu kisamee tu utaonekana wewe una akili. Ni kweli. Mnajua wanangu au sio? Yaani hapa kijijini mimi bila nyinyi. Ninajua kabisa mimi sio kitu. Hilo ninaelewa tena hiyo. Hilo ninajikana. Wewe jeshi mambo usijali Mesia. Wewe lianzishe wanao tupo kama kawaida kampani tosho. Umeona? Tunalianzisha tunakata tunafunua fresh. Wewe mwenyewe unatuelewa bwana? Yaani vipi wa kufinya? Yaani hapa nginja kudadeki mpaka kinaeleweka. Mbona kaza baba? Yaani kaza hivyo kaza uzi. Yes anifanya magani vipi? Sio unafikiri mimi nitalegeza vipi wanangu? Mimi nilizoea maisha kula bata. Leo hii mimi naishi hivi rafiki yangu ninaisha ni kama chizi. Unafikiri mimi nafuna fly? Alafu mtoto mdogo kama ule paleta anakuja hapa ananilingishia. Anakuja kukubeza tu. Ile matatizo yataisha lini? Kila siku matatizo yanajirudia tu. Dada. Usiwe na wasiwasi. Hii hali itakwisha tu. Kwa sababu mimi nafanya haya yote kwa kutaka tu kudai haki yangu. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu katuambia tusikubali kuishi kinyonge na tusikubali kudhulumiwa. Kwa nini mimi nidhulumiwe? Kwa hiyo nakuahidi atakwisha. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo baba. Sawa. Kama itakuwa sawa nijue, lakini mimi sipendi hali irudie tena. La pili dadangu. Kiukweli kabisa mimi sipendi kukuona wewe unatoa machozi mbele yangu. Kwa hiyo nakuahidi dadangu kuwa salama tu, kuwa kawaida tu, ili jambo litakwisha na mimi nakuahidi na yafanyia kazi maneno yako. Ili mradi dadangu sipendi nikuona umekasirika. Kwa sababu mtu atakao kuuzi wewe ndo adui yangu mimi.
Umenielewa dadangu? Asante sana kaka. Nashukuru kwa hilo. Nahisi kutakuwa na tatizo kubwa sana litatokea katika familia hizi mbili. Kila nikidiskasi nashindwa kupata jibu sahihi. Kwamba itakuwaje hapo mbele ya safari. Kwa sababu kadri jinsi ninavyoendelea kutazama, naona kabisa kama mbele hapo kuna ugomvi mkubwa kati ya bwana Kufinya na Kadei. Kwa nini? Kwa sababu kitu alichokifanya Kadei kwa Kufinya ni dharau ya kupitiliza. Jambo ambalo linampelekea leo Kufinya kuahidi vitu vingi sana vibaya juu yake. Sasa naona huu moto unaowaka tofauti na bomu lililopandwa. Asa wote si marafiki zako? Ndio. Inatakiwa wewe ndio utafute suluhu yani. Yaani ili tupate muafaka kwa hili tatizo, basi natakiwa mmoja afe. Eh? Eh. Mmoja afi. Kati ya Kufinya au Kadei mmoja wapo afi. Ndio hili tatizo litasuluhika. Kwa sababu dunia sasa hivi jinsi ilivyo. Yaani mtu kumsanifu ni bora muulie ndugu yake kuliko kumsanifu kabisa. Yaani nafsi yake inakasirika na inachukia vibaya. Alafu nikwambie kitu kimoja. Jinsi ilivyo mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuamini yani kwamba nyoka aliyekunywa maziwa kusema kwamba sumu yake imepotea si kweli. Yaani nyoka hata ukimnyosha maziwa bado ataendelea kuwa na sumu tu kali. Kwa hiyo mimi hata nikimwambia Kufinya please please ananisikiliza tu kwa sababu masikio anayo. Lakini katika utendaji tabaki pale pale katika utekelezaji wake. Sasa nani atamuua mwanzi? Hilo ndio silijui sasa. Ndio maana mpaka sasa hivi naofia hata kwenda kwa huyo bwana Elmadi kuangalia naanzaje yani mfano. Odi. Odi. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Karibu. Asante mzima wewe. Mzima karibu ndani. Hata Sky. Yaani una tabia mbaya wewe. Kija hapa juu juu. Sky, Sky, Sky. Niambi. Shauri uko poa. Uko poa kabisa. Kabisa namshukuru Mungu. Eti, unafahamu kuwa Kadei na Kufinya kuna ugomvi. Na ugomvi huo utakuja kusababisha yani matatizo makubwa sana katika kijiji chetu. Ugomvi gani tena? Maana mimi sijui kama una matatizo yoyote na ugomvi wowote, sielewi unajua. Hebu niambie kwanza. Mimi sijajua ni ugomvi gani. Ila tu yani Kufinya alikuja nyumbani kwetu. Akawa anaongea na mume wao. Kwa hiyo sijaelewa nini kati yao kipo. Mimi sijui kama wana ugomvi, sijui kama wana matatizo, yani sijui chochote hapa. Yaba alivyokuwa anaongea na mume wao hajataja hilo tatizo au ugomvi wao. Hapana kwa kweli. Yani tu walikuwa wameongea tu. Mimi sijajua chochote ila mimi nakuomba sana yani kwa sababu yule ni mwenzako. Mimi nakuomba kaa naye chini. Atakuelezea, nitaongea. Naumsi sana. Ndata. Tayaribu kufanya hilo swala maana. Haya basi mimi acha niende. He, mala tena. Ushanieleza ile tatizo ndio unaondoka. Naenda tu hapo gengeni mara moja nimepita tu hapa. Una matatizo wewe, una tabia mbaya. Hii nyumba yetu siku hizi na hisi imekuwa inaua. Hamna bwana mwaya. Da eh. Haya. Thank you.
afadhali kuleta. Naomba pesa yangu. Mimi sina pesa. Unasemaje? Mimi sina pesa kufinya. Kadei. Kaa ukitambua siku ambazo nilizokupa zimeshakaribia kuisha. Kwa hiyo bwana, naomba unipe pesa yangu. Usinitafutie matatizo nifanye mambo ambayo watu wote wakaniona mimi sifai. Nipe pesa yangu bwana. Unanipa pesa yangu unipi? Kufinya. Mimi nimekuambia sina pesa. Yaani hapa nilipo mwenyewe. Sina pesa ya kukugea wewe. Mimi bwana nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni kwangu. Kwa hili mimi sipo tayari na wala silinyamazii kimya hata siku moja. Yaani kaa hili ukilitambua kabisa. Na nitakuja kukufanyia kitu haki ya Mungu na pia. Mama yangu kaburini alipolala. Nitakufanya kitu ambacho watu wote hapa kijijini hapa wataniona mimi sio mtu mzuri. Na ndo nishakwambia. Maana kufinya akumbuki chochote. Hata kama akumbuki, basi anginipa nafasi ili niweze kumwambia. Sikuwa na nia mbaya ya kumletea zawadi ile. Nakaidi vitu vibaya sana katika familia yangu. Nini itafanya katika familia yangu? Atafanya nini familia yangu? Toto mlembo unapendeza. Eh? Duka kubwa. Maisha safi. Lakini kaa ukitambua. Hizo pesa zinazokufanya nyinyi mpendeze. Pesa ambazo mnalingia ile ni mali yangu mimi. Na nilishatoa ahadi. Kwa kusema mimi pesa yangu haiwezi kupotea kizembe. Alafu nyinyi mnatumia pesa yangu mimi, hamjui mimi nimeipata wapi. Na wala kazi ninayofanya mimi nyinyi hamjui. Imefikia kipindi mimi naishi kama kidigidigi huku porini kwa pesa zangu mwenyewe. Alafu leo kaka yako anakuja kunifanya mimi vitu ambavyo vya kipumbavu. Sasa basi kama alikuwa hajui ninachokuja kukifanya hapa sasa hivi ndio itakuwa salamu kwake yeye.